so dando ina kitu unique utakataka zote za ukamata. Na tukiangalia upande mwingine bado tunaona hiyo the same same takataka inaharibu hewa. Hewa. Eh? Pollution. Pollution tena iko. Mm. So sasa hii imekama. Ukiangalia dam site vile iko ndio ina nikaa ile udosi mingi ni vile gava iji. Tajiri mingi kwa hapa. Juu kama gava inaweza fanya hii kitu kile vile wanasemaga mashine zikuja zitoe mambo ya stima zitoe nini. Ita create job na at the same time tuka economy itainuka ya Kenya. So iko na advantage na disadvantage zake. What do you think government inafaa ku stop hii whatever ina happen ama this is like one of the sources of the government on the other side you feel like it's the face of Dandora without this Dandora is not there like is this the face of Dandora na kind of face of the Dandora ukisikiza hata dunia nzima most of wakitaka kufanya hiyo ni mambo ya environment. For example, ilikuwa last year, ile mwaka ingine, president wa environment, tunajua alikamata. Juu, tukiangalia east, I think and central Africa, India the biggest dam site. So, walikuja kuangali, but, tukiangalia ndio tunasema, ile kitu inafaa, haita stop, least semi stop, but in latest changes. Why rehabilitate? Tukiangalia kama tunachukua a lot of polluting paper, tukiangalia sasa hivi tunaona tunaga market na ndio zimefukuza. Hii dam site iko juu sana hizi. Tunazitenga parapari. Sawa. Watenja zim kitu yote inaundwa kwa Kenya saa hii site up. Na itapunguza hii chafu. So where do you think where environment unaitengeneza ama unaumiza? So, tukiangalia kitu ingine, pampers. Pampers haina market. Na ndio watu wanaitumia. So, wajaribu kuangalia njia ingine hii kitu inaweza tumika. Kitu, hata kaa si recyclable, inawezaisha. Tulisema tuli stop polluting or produce, but ukienda kwa mboka sunaekewa bado. Zina kujua kutoka hapi. Tujaribu tengeneza product ambayo ni recyclable. Tutapunguza. Secondary tukiangalia kaa UG saa hii tukiangalia nini ya hizi UG inatengeneza zile za mandizi zile za zile ni exactly sawa nini kama ladies mnaweza introduce hiyo kitu kwa hizi salon zetu tuache kuharibu environment. Wewe ni shida gani ulikuwa nayo kwa life yenye ilifanya ukuje huku? Ni kukosa kazi, natembea kutafuta kibarua ipatikane. Sasa napata ndio wapate kote hizi. So chupa moja ni pesa ngapi? Kuna hii kura mkubwa ya white, lakini hizi za green tunapima pa kilo. Pa kilo? Kilo ni pesa ngapi? Kilo si ni 10 bob. Kilo moja 10 bob? Hizo kura mzingine za white ni moja 4 bob. Moja 4 bob? Mimi naongea hivi. Mimi nasema by the way hapa sisi kwa Tara. Tunaweza saidiwa tuna hizo kits za kupima nini? First aid. First aid kits. Inakuwa hiyo 8 box. Tupewe haki hata. In case mtu akiumia hapa duniani hapa sunana. Na mtu akikufa hapa mnafanyaje? Mtu akikufa hapa? Sasa hiyo tunashughulikaga tu kivi yetu. Sasa pia hiyo pia tunafaa tushughulikiwe. So mnataka first aid kit sana, first aid box. First aid box hiyo ndio zaidi. Cause tunadungwa na mashindano, mara umekatwa. Tumeona hata kwangu pale venye kuna machupa. Sasa in case nimekanyaga nimekatwa, lazima niende nishughulikie. Na zile osi ziko karibu, watu save na any. Sasa inabidi mpaka sasa utafute do yako, maybe kauto two box umepima. Alafu ndio ujisave naye. Na hata itakutosheleza. Unaona sasa utarudi uchukue uhuru baga hapa ufunge naye. Funge na kidonda. So sasa first aid box. Afadhali first aid box tuletee. Kwa sawa. Umesikia hiyo?
whatever. So I got my, I went to school through my cousin. My cousin, the cousin yangu pia akakufa. No, just talk in English. Yeah, let me talk in English. So my cousin died when I left form four. From there, things just changed. So you were staying with your cousin? Yeah. And then he or she passed away? She passed away from a middle family. That's why I'm called a middle. Because they don't know my father's name. They don't know your father's name. So they decided to name you after their father? Yeah. I did course. Catering, hotel manager. You did catering? Yeah, I was working at East Coach Hotel. East Coach Hotel. How long ago? For 7 months. For 7 months? Mfangano Street for 3 years. Eaton House. Farmers Hotel for 4 years. How long has it been since you last got a job that is paying you well? For the last is 10 years now. 10 years now? From the time I got back. I want somebody who can help me, assist me. Do you think you can go for therapy? Me from this year. I can't. You want to go for therapy? And counseling. And because counseling. I've lost my husband, everybody. So you've given up? Okay. Okay, my name is Asibo and I live over there. But it's very unfortunate. I can't describe my life in a sentence. Oh, I was a health reporter. You're a health reporter. Based on my history, babangu pia ni clinical officer. So that was my knowledge. Nili understand vile babangu anafanya kazi, hata mimi nikajifundisha hapo. One child. I used to work in the media for 7 years before I caught depression. So during that time, life changed very drastically. And I haven't been able to get the support I would like, because first people don't understand that depression is a real disease. They think maybe you're feeling sorry for yourself. How much do you get around the streets? Kazi nakunga Monday na Friday. Ni kazi gani? Monday na Thursday, sorry. Kazi ya kwenda kuchimba. Kuchimba yoku ni kutaka maplago, machuma. Ndiyo kuje tena ukini. Yeah, it's also. It's not safe, it's cold. You're likely to get pneumonia. Yeah. Okay. Mimi naitwa Joel Olewa. Yeah. Mtaa wangu ile kinaweza sema. Kulingana na heri hii ya 42, pale tunaishi hapa, tuna shida. Shida ile tuko nayo, serikali yetu ambayo ni county council, imetuachilia kabisa haitoi takataka. Na kwa bila haitoi takataka, tunashindwa, tutafanyaje wakati mvua inakuja. Na tulikuwa natarajia, uache watuchukue, ili mvue kija, tupate pale pa kufanyia biashara zetu si ndogo ndogo. Kwa hivyo itakataka kitolewa hapa inaweza kuwa mahali pa biashara. So naona hii ni biashara na wakati mvua inanyesha hii maji inarudi. Oh, hii maji inarudi side. Inarudi side hii. Na ikirudi side hii hakuna njia itapita hapa. Kwa hivyo ile tu ningependa ni kaunti yetu ya Nairobi area ituangalie maslahi yetu ya 42 kuhusu hii takataka. Hiyo ndio kitu naweza ongelea kwa muhimu sana. Na kuangalia vijana wetu ambao wanafanya kazi kuhusu takataka hii. Waweze kupata njia ya kuweza kupata riziki yao ya kila siku. Hiyo ndio kitu naweza sema. Hiyo ni mzuri sana. Yeah. Vijana ambao sababu tuko na mchanganyiko ya vijana na wamama wale wazee na wasichana wale ambao wanaweza kupatiwa hata nafasi ya kufanya kazi fulani ili wajisaidie. Plus wazee wale wako hapa. Wafanye biashara ndogo ndogo wako hapa. Wenye kusoa hii takataka wako hapa. Challenge ile tunatoa kwa takataka hii kwa hawa vijana ni kuhusu wakati wanapofanya hii kazi hawana vile wanaweza kujisaidia. Wengi wao saa hii wanakaa nje, si nyumba, yani ni karatasi wamejifunika. Wanalala hapo, wanakula hapo, chakula ile wanakula wanategemea hii takataka, ambapo si vizuri. Ili wakipata vile wanaweza kujisimamisha na wapate makao inaweza kuwasaidia. Ndio kitu naweza zungumzia ili waangaliwe kwa njia ile waweze kujisaidia. Okay. Yeah. Na kwa hivyo wewe ungeprefer tu itakataka itoke na vijana watafutiwe kazi. Watafutiwe kazi. Asante sana. Kwa sababu nisikia mheshimiwa akisema kwamba wataunda kazi mtaani. Hawa vijana kama hawa
wapewe nafasi ya kwanza ili watoke kwa takataka. Vijana wanasoma. Sio unaona hata mama mmoja hapa ameongea Kiingereza ila ambaye inaonyesha ni wale watu wamesoma. Kijana huyu ni mtu ambaye amesoma kwa sababu nimekuwa nao kwa miaka mingi hapa. Mimi mwenyewe niko hapa saidi wa miaka 40. 40 years nikiwa hapa. Unaona? Na watoto wamesaliwa nikiwa hapa na wamesoma nikiwa hapa. Baada ya masomo yao wamerudi kwa hii takataka kwa sababu hawana uwezo. Hata msichana alitoka hapa juzi ni mtu ambaye amesoma masomo ya ile inaweza kupata kazi fulani aweze kusimamia. Mimi ningemuombea kwamba kama alipelekwa pahali inaweza apate mafanikio asitoke huko arudi hapa. Aendelee na maisha ambaye itamsaidia baadaye. Don Wilson, mimi naitwa Don. Mungu akubariki. Asante. Haya. Na wewe pia kubariki na uendelee kutafuta mawaidha kutoka kwa watu na ukitusungumzia ukitupelekea mbele. Haya. Ili tupate mafanikio. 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 Asante sana. Ama namna gani? Shukrani. Amen. Asante. Haya.